Agirangombi Amore. Chi sweetheart. How are you? Abagaka bait, ebukwaga tebekaro mugaka nyoliro mungino nyolireki. Ntegete de ronda ndi igoro ya mangana iyo. Ekaro mugaka nyolireke nteki nyolire, yani mungino nyolireki. Ege nteki tokola kitorende, talibo. Yani okolendo mungina, no mungina olendo mugaka. Torendane. Mimi nataka kuwashukuru tuko na wageni wamekuja hapa vile mama Jerusha ameongea. For the first time tunaenda kupata mama anasimama Governor Nyamira kwa sababu amefanya kazi mzuri, nimemwambia endelea ndio tufuate hiyo kazi mzuri ya Nyata Gladys Wanga anafanya kule. So mama Jerusha asante sana na wageni wote ambao wamefika nini leader of majority kwa bunge Kimani Ichungwa Osoro pia yuko hapo Morocha wa mrawa mbache tibu ya aya bono njege nte kama nareko batevineke bogirango teri hardship mama tenki nko bateve ligo lero montago kora magoso e county bateva mutome bogirango wani bogirango ne hardship bogirango na ne nase abantu baito batali nchoko ba munga nje tege nte kiege kondi ebianda nwa monto nde wensi okogo ose county agote ebuwo yimo ile bogirango kose nu muri koigu wana nama nyakobori kwani aba abali ba minto bale bogirango no emi nchonye ndiri omete na ngocha na ringega igatabaka korra muswatu mit ati mogirango ta yombole tibosani Osora gachigoza ngamubole miyake ere ngobwate agante bitati kinde 35 ngamutebi yakoratika ndachete akanala ke osoro ni mubwete miyaka Kimani nasema Kisii County mvua inanyesha vizuri mkiwa na Faruku. Hii Kisii County vinenya inanyesha mzuri, watu wanafikiria sisi hatuhitaji maji. Ukweli hata sasa mvua ikinyesha wamama watabeba mtungi, after it has finished raining wamama watabeba mtungi waende mtoni. Sasa mkitupatia pesa we harvest hii maji, aki ya Mungu wakisi wapate maji, William Ruto atapata 100%. Hivi ukweli? Sasa una maji ni Faruku, mama anaenda kuletea mbwa maji, mbuzi maji, kuku maji, yake mama kuoga na saa zingine ako kwa ile siku yake wazee mnajua, na pia aoge angare usiku, pia umwambie nipatie haki yangu. Hata wamama tunaumia, tunaumia sana.